na waomba wanafunzi ambao wanatokea sehemu ambayo iko vita, pale kuna human displacement, pale wazazi yao hawako kwa manyumba, pale wanafunzi alitoka akikuja shule. Those who are displaced in Saimosoi and Bartabwa, those children from those places, let us not send them home, because their home where they came from is no longer their home that they were before. Bwana DC, wale wanafunzi ambao wanatoka sehemu hiyo yote tuhakikishe wabaki kwa shule, because hata kwa half term let them not go to home, because home may not be where it was. Secondly, hata mukifunga na bado tuko na shida, tukifunga shule bado tuko na shida, wewe principal akamandate hao wanafunzi. So hata nyinyi ambao mnatoka sehemu hiyo, I want to assure you peace will come and you will all go home and stay in your places. We have already discussed with the president and the security people things that I cannot say here, but I want to assure you in the next few months our place will come to order and our people will go to those places. Our security ambayo na our main function pande hii na ambayo imeharibika wakati huu, tunaanza kuiunda upya. Operation imeanza tarehe 5 na inaendelea for the next 2 months until area hii ya Baringo North inakuwa mahali pa watu kukaa na kufanya kazi yao kwa amani. Tungependa kwanza kuuliza serikali ikaweza kuzingatia jambo hili la ukosefu wa usalama. Tumelisikia mara kwa mara likizungumzwa, na tunataka kuona vitendo kwamba ikisemekana kuna hatua za kuleta amani, basi pawepo na hatua ambazo zinadhibitika na zinaonekana za kuweza kuleta amani na kulete suluhisho la kudumu. Mara tunaona kwamba jambo la usalama linazungumziwa, kunakuwa na usalama kwa muda mfupi, tena hali hiyo inarudi. Tungependa kuona kwamba kama ni mazungumzo yanahitajika ama mambo mengine yote ambao washikadau wote wanaweza husika, ili tuone kwamba sehemu hii ni vipi tunaweza kufanya ili pakaweza kuwa na amani ya kutosha. Kwa sababu bila amani hakuna elimu, bila amani maisha ya watu yanafurugwa na hakuna lolote la kimaendeleo kinaweza kuendelea. Kwa hivyo sisi sehemu moja yetu kama kanisa, na kanisa katika maeneo haya ya North Rift, tumekuwa pia na mpango ambao tunaita North Rift Peace Initiative, kwamba tunataka tuzungumze na jamii hizi ambazo zinazozana na kujua ni kipi ambacho kinasababisha haya. Tungependa kuombea usalama katika maeneo haya. Familia nyingi zimeathirika, watoto hawana usalama, kina mama hawajui waende wapi. Kwa hivyo sisi tungependa pia kuomba wahisani kwamba kuna wengi hapa wanaoumia, wengi wanakosa vyakula, tuweze pia kushiriki kuwasaidia ili wale ambao wako katika kambi hizi wakaweza kupata angalau kitu cha kuweza kujimudu katika maisha yao. Na zile shule ambazo zimefungwa, basi tuone ni vipi zitaweza kufunguliwa ili hali ya kawaida ikaweza kuendelea. Tumepewa uhakikisho na wale viongozi wa usalama kwamba wanalizingatia jambo hili. Tungependa liwe jambo la dharura, la haraka, na matokeo yake pia tuweze kuyaona, ili jambo hili lisiwe ni jambo la kujirudia kila mara. Tujaribu kutafuta suluhisho litakaloleta uwiano kati ya jamii hizi ambazo zinazozana, na ili tujue kama mzozo ni unasababishwa na hali ya kisiasa ama mzozo ni wa mifugo, wa mashamba na mambo kama hayo. Ombi letu ndilo hilo.